ile njaa iko Nairobi ni mingi. Na mimi niliambia rais na nikaambia deputy president Rigathi Gachagua. Sasa ile wanakutana na hao wazungu na wafadhili na wanaopatia pesa ati kupeana chakula, wanaenda tu kule Northeastern, wanaenda tu kule North Rift, lakini Nairobi ni shamba ya mawe. Sasa ile watu Nairobi hawana food, sasa ile hakuna chapa, Nairobi hakuna mali utakaa na hakuna kitu utakula. Msikoe mnasahau Nairobi. Korogosho kuna njaa. Kibira kuna njaa. Kayole kuna njaa. Kahawa Soweto, your excellency, tulienda na wewe uliona watu wa hapo. Abject poverty. Tukaenda tena na wewe kule South B, watu wa viwandani, watu wa lungalunga, watu wa hiyo area yote wakakuja. Lakini wacha niwaambieni. Mimi si mlinipatia job. Na si mnajua lazima itawaka. Na si mnajua naweza. Nairobi tutabadilisha. Na nitafanya na nyinyi. Watu wangu wa Nairobi. Si mnajua nawapenda. Mimi nawaomba hivi. Tuwe na utulivu. Watu wangu wa Nairobi. Kuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mkikuyu. Hapa kuna unga ya Wakamba tofauti na ya Wakisii. Ile maharagwe mama ameleta ya Wakalenjini tofauti na ya Wakamba. Si shida zetu ni sawa. Nairobi kabila ni mbili, tajiri na maskini. Msiwache tajiri aje kuwagawanyisha kwa misingi ya kikabila. Sawa sawa. Msikubali, na watoto wetu tusikubali waumie. Mimi nasikia uchungu sana. Hata mkiona vile nasema, mulisikia juzi vile nilisema, ni kwa sababu ya kufikiria watu wangu wa Nairobi. Sasa ile kuna maneno watu wa Nairobi ndio huumia. Watu ambao wanakufa ni Nairobi. Biashara ambazo zinachomwa ni Nairobi. Na najua, kwa sababu najua Mungu yuko. Na najua rais wetu wako na roho kubwa. Najua kutakuwa na suluhisho. Kutakuwa na usalama. Tumesema hakuna tone la damu itamwagika kwa sababu ya siasa tena Kenya hii.